Hello? Ujue kama mkristo kwamba kuna kuanga na plani mbili. Kuna plani ya mbingu na kuna plani ya kusimu juu ya kila maisha ya kila mtu. Ile plani ya kusimu ni ya destruction, plani ya mbinguni ni ya prosperity. Jeremiah 29 verse 11 nasema, I the Lord your God have good plans for you, plans for prosperity and not destruction. Na Biblia inasemaje? Adui anakuja kwa kuiba, kuua na kuangamiza. Lakini Yesu anakuja ili watu wawe na uzima tele. Angalia hawa watoto. Wako na future. Lakini hiyo future sio guarantee if you don't do anything. Hello. Jukumu la kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa na future. Nasikia ufunuo huu. Hilo jukumu liko kwa mikono ya mzazi. Ndio maana niliwasomea Bible inasema, a good man leaves an inheritance for the children of his children. Mungu akaniambia wazazi msikilize. Msiache inheritance, msitafute ya pesa peke yake na ya magari na ya mashamba. Muache inheritance ya kiroho ndani ya watoto wenu. Work for spiritual inheritance. Ingine mnakasana nayo ya kunua mashamba, kunua magari. Siku utaondoka, watakuja mkutano, wauze, wawawanye. Uyo konywe ranywere, uyo konywe meranywere. You are wasting your time to labor for what is going to be wasted. You better make a spiritual investment before a material investment. Every material investment is guaranteed. The durability of material investment is guaranteed when there is a spiritual investment.